Sasa mimi naomba nisaidie tu kuhusiana na ili ni kutambua nini kongamano la saba. Ndani ya makongamano hayo kuanzia la kwanza mpaka la saba tija yake imekuwa nini na kwa nini kila mwaka mmekuwa mkifanya makongamano haya? Karibu. Asante. Kongamano hili limekuwa ni kongamano muhimu sana kwa wahasibu na wengine ambao sio wahasibu, kwa sababu tunapoongelea kongamano la uongozi hatuwagusi wahasibu peke yao. Linakaribishwa watu wote, wanakuja awe mhasibu, asiwe mhasibu, wote wanakuwa viongozi. Yametusaidia sana kubadilisha mitazamo yetu. Kwa mfano kongamano la mwaka jana tulifanyia Mwanza, lakini pia la mwaka huu tunaenda kufanyia Zanzibar. Na kongamano hilo pia wanawake unapowakutanisha na viongozi wenzao wanawake, inawasaidia wao kuona kama wao kama kiongozi huyu mwanamke alifanya vizuri na mimi naweza nikafanya vizuri. Alafu akipata nafasi ya kusikia testimony moja kwa moja. Mwaka juzi tulikuwa na Dr. Tulia. Kwa hiyo unapokutana na mwanamke mwenzako anakuambia jinsi alivyofanya, na wewe ni rahisi sana kusema inawezekana. Mbona fulani ameweza akafanya vizuri na mimi kumbe ninaweza nikafanya vizuri. Lakini pia ni sina data vizuri ambazo naweza nikazitoa hapa, lakini nina ushuhuda wa wanawake wengi hata wanaonisikia wanaweza wakasema, ambao wameanza kuhudhuria haya makongamano kuanzia kongamano la kwanza. Tumeona mabadiliko, wengi wamekuwa viongozi, tunaweza tukajivunia. Siwezi kuwataja mahali hapa, lakini wengi kabisa anakupigia simu anakuambia ni mimi tangia niliamua kubadilisha mtazamo wangu kwenye lile kongamano la kwanza, nimefika ngazi hii na hii. So niseme ni makongamano ambayo yanaleta impact nzuri kusaidia, lakini pia sio kwamba tunataka kusaidiana kwenye uongozi tu. Ukizingatia mwanamke ni mtu ambaye ana mambo mengi kwenye jamii, ana familia, anatakiwa kote ya balance jamii, lakini pia ana mambo yake ya kikazi, na tunasaidiana pia namna ambavyo tusitoke kwenye nafasi zetu kama wanawake hata kama wewe umekuwa kiongozi. Kwa hiyo kwenye yale makongamano ni mazuri, yanatusaidia jinsi ya kubalance vitu vyetu, na kwamba upidicha kwamba umefanya vizuri kwenye ngazi ya uongozi, basi pia hata kwenye upande mwingine huku uweze kufanya vizuri. Yeah.